But these people were very strangers to me. They were at the siko na waelewa. But I bought them. I bought them alcohol. Nikawanunulia wote. Huyu jamaa ka insist he will pay the bill. Still again. So he paid the bill. Then mimi nikamwambia tunaenda, mimi nataka kukunywa kwa nyumba. So they said tunaenda wote. Nikamwambia twendeni wote. Mimi wote niwaambie ukweli. Niliwaambia twendeni wote. So it's something they never knew. These people never. Okay, ladies and gentlemen, welcome back again to my YouTube channel 254 Digital News. Kama kawaida, the home of what? Umbea siku zote. So guys, Peter, I was worried that things were not okay, but nimekuja nimepata he's very much okay. Nimefika nikapata he's sleeping. So wale wasenye walikuwa worried that probably Peter was arrested ama ni nini. Peter is one person that cannot be arrested kama sisi tuko. So Peter is very much okay. So those people have been spreading rumors that Peter was arrested. I just want to bring it to your attention. That's why mama kutumia platform yake kuambia that is very much okay and he's sleeping. So probably he will find time to come to come and address you guys. So Peter kopoa. Siezi va papo, papo ni a Peter. So he will be very much okay. Akofiti sana, there's nothing wrong that happened to him. So all you guys need to do is show him love and be mindful of him. Wasenye wanamjua in person, probably when he's very much okay, mnaweza piga simu. Try and find out where he is. So Peter is very much okay. Very, very much okay. Yeah, our senior Nauliza, if that they want to see him, don't worry, you'll see him. He needs to rest. You you can trust me 100%. Peter is very much okay. Akofiti sana. No, when your husband was arrested, he cannot be arrested when we are around. Inafamu jue Peter ni nani. Most of you don't know Peter, so you need to know the kind of person Peter is. So, msijali, Peter is very much okay. What happened will be explained by Peter, not me. Sasa. Yo. Actually, I had no phone and I had no laptop. I had nothing. So I will give you the reason why you are told nimeshikwa is that I know you guys. So I want to give you the information that you want, the content that you want. When you ask, Peter Kia, you are arrested, they said yes. Because if you're really concerned about me, why are you not here with me? If you are really concerned about me, why would you not call me when I was in that need? So let me tell you something. What happened? On 10th jioni nimetoka kwa ile meeting ya huyu jamaa anaitwa Eliud Gilisho, is the CEO of Candy Cash Kenya. So nikitoka hapo nikaingia kwa Meat Lovers Restaurant, na kwa Meat Lovers Restaurant there is a guy I met called Dan. And after meeting this guy, tulikaa chini. Akaniambia, hi Peter Kio, inakujua, you are my, oh, siji what? Nikamwambia, okay, kaa chini, toa chakula yenye nataka. Na nilikuwa live. So this guy paid the bills, and I told him I want to go because I want to go out. I want to go somewhere. So he said, mi sitamind kukua company. So I told him, really? Yeah. Unaishi wapi? Akaniambia, naishi. Nini? Hapa, siji, whatever called. I don't know this place called. You know any place in Akwanga? Hapa, after Embakasi pipeline.
So mimi nikakuja nikamwambia, ah, lazima nipitie kwa nyumba. Nikipitia kwa nyumba lazima nioge and that kind. Mimi nikafika, tukakuja na yeye mpaka kwa nyumba. Kufika kwa nyumba akaniambia ana nguo za kwenda anywhere. Nikampeleka pale nikamwambia, vaa nguo yenye unataka, kiatu yenye unataka, sweta yenye unataka, vaa kila kitu iko hapo. Akavaa everything mine. Si boxer peke yake ndio akavaa. Akavaa, akaniambia I'm ready. So mimi nikamwambia twende. Tukaitwa kwenda Kilimani, nikasema no. So mimi nikamwambia tunaenda wapi? Paris. Paris, Paris Mirema ndio kwa my favorite place. So kufika kufika Mirema tumetulia. Wale wananijua Mirema, wale wananijua Mirema, I am a person of or everybody. I will always interact with anybody. So there are people there came coming. Wale walikuwa Mirema hiyo siku kulikuwa na DJ Joe Mfalme. They were hyping. Hata Peter Kei was mentioned separately. So mimi nikasema it's okay. Kulikuwa na watu wengi. So how madeo wanasemekana, mimi ndio niliwaona wa kwanza. Hata huyo jamaa kwa nade mwingine akasema nataka nikamwambia jana madeo wetu kunywe twende. But these people were very strangers to me. They were hata sikuwa nawaelewa, but I bought them alcohol, nikawanunulia wote. Huyo jamaa aka insist he will pay the bill still again. So he paid the bill, then mimi nikamwambia tunaenda, mimi nataka kukunywa kwa nyumba. So they said tunaenda wote. Nikamwambia twendeni wote. Mimi wacha niwaambie ukweli, niliwaambia twendeni wote. So it's something they never knew. These people never knew that I had cameras in the house. I had cameras in the balcony. I have the camera outside the gate is connected to my phone. Directly to my phone. So these guys tukakuja nikanunua JD mbili, nikanunua Glen Village, nikanunua mapombe mingi, tukaweka kwa meza, tukaanza kukunywa. Mimi nilikaenda kwa bedroom. So one girl was interested with me. She was like coming in and kila saa kuja checking on me, na wanakambia no. Enda kunywa na kunywa. Nilikuja nikasip pombe mara moja. That's why I lost everything. So mimi wakati out of my good faith, wakati nililose everything, ule jamaa hakuniambia, sikujua alikuwa nani, alienda na nani. Mimi nikaenda kulala. Kulala asubuhi ndio ule jamaa ananiamsha, ndani mwenyewe ndiye ananiamsha. Ananiambia, "Peter Kei, amka, kila kitu imeenda." Mimi kuamka napata yenyewe wameenda na kila kitu, including the TV is broken. It is here, I can show you. So the guy woke me up. Mimi nikaenda nje nikatafuta gari, nikamwambia nitafutie mtu wa CCTV. Mtu wa CCTV akakosekana, akasemekana anakuja kesho. So yeah, I can show you. The TV is here. The TV is here. Let me put it on. Then make it on. It's okay, you can see. Mm-hmm. You can see it is not functioning. It go on side to kiongea. Haya. It's not working. Ilivunjwa kwa kona. So, mimi kulikuwa na kamera hapa na pale na hii bulb. So mimi nikasema they are very safe. Wakati mimi nililewa, nikalala, asubuhi kunaenda. Huyu jamaa kuniambia alitoka na demu wakienda na akarudi peke yake. So mimi leo CCTV kitolewa kila kitu, the guy is seeing akiwa anaenda na demu akiwa anashikiliwa alafu akarudi peke yake. Kufika nje ilikuwa tani asubuhi, akaonekana mademu wote wakiwa wametoka wamemshikilia wako na yeye, wakaenda na akarudi peke yake. He never told me that alikuwa ameenda nje. So mimi nilienda nikaripoti hii issue kwenda police station, nikapata nilikuwa na more than 100,000 hapa kwa of which they witnessed it. It was here kwa drawer, nilikuwa nimeweka kwa box ya simu. Hapa kulichukuliwa laptop ile ya Candy Cash, kulikuwa na simu zote nne, na wakachukua what they did taken again, I think the CCTV waka plug. Alafu hapa nje they wanted to tamper the CCTV. I have all the footages.
I'm going to ninaenda kuzi upload one by one. And let me tell you something. The good thing is I have everything with me. So mimi wakati wa ujamaa alikuja asubuhi, wakati nilimuuliza swali, ulienda wapi na hao wanawake? Hakunijibu. Nikikusema CCTV ni kesho, I meant yesterday ndo aliniambia ni leo sasa. So mimi wakati nilienda station nikashtaki issue ujamaa kaenda. So section ya kila ya teacher nimepita comment section ni, kuna kunguru ziko hapa, mbwehe, kasia, takataka. Hata hawezi nunua unga. Sawa, hawezi nunulia unga, hata thong. Huyu mwanamke mwenye anaandika comment section ati atuchangi, hata thong ana. Hata ajui nakaaje, nikikwambia thong, utaniletea kamba ya kuni. Ah, ananiambia kamba ya kuni. Ati kuna marafiki zangu wananipigia simu, ati umeshikwa. Ambia yeye nimeshikwa. Wanaanza kutaka kufungua live, kutaka kuaddress, kutaka. Wale niwaambie kitu moja. This is Peter Kiwi, the MVP. Umezaliwa town lakini uko na tabia za ushago. Mimi nimekuja town na niko na tabia za town. Sawa? Kitambo unishike na jibeleka. Huyu ndio mwanaume mwenye amenishika. Amekuja peke yake ataniambia Peter Kiwi is the best. Na chita. And ladies who came through for me, God bless you. Takataka zingine ziko hapa hata haziwezi oga. Mjana mzimu amenangana. Oh, Pitaki. Na nashukuru team MVP for being with me. Team MVP ni kubwa. It is ruling the streets. Everywhere I go, I see team purple. And I am like, leo nikitaka milioni moja, they will give out. Alafu kuna mboya anachangisha 15,000. Huyo mtoto wangu mwenye nimemlisha akiwa sell. Nimempatia chakula kwa sale, nimemtolea cash bill. Anakuja kunitusi. Sorry, nanywe. Team MVP, mtu atakuwa ananitusi, tunaenda kwa comment section yake. Tuna spam like video zote. Una like video moja, video zote mara moja. Mkoa watu 10 kwisha yeye. Tunaenda mpaka mahali yuko. Tunamtukana kwa hiyo guest. Hata kama we gifter level 50. Tunamwangushia account. What is the meaning of MVP, please? The meaning of MVP is the most valuable people and the most violent person. Peter Kioi. So? Najunataka ubesti yangu waende nyumbani salama ama alale poa the end line. Mi sitakangi viwa. Kuna mbweha ingine kionanga kuna 4,000 people here. Atakesha. Mbaka wafiki 100. Mimi njini wewe na waangusha pungulu ni wakute bukidituka. Wacha pia wangu ni muhita kuja kupatio pesa kunu hiyo sininyo. Kwa hivyo disini live. Kufanya hiyo mambo usimuachilie. We are going to stand with you. It is with the DCI and it is going to work. Thank you. So, Gatwiri, should we end the live or we wait? Just that. You wait. Just wait. Okay. Umesema 40, yeah? Yeah, it is. Sawa, wacha Twitter Gatwiri, timu wa Gatwiri, api wa Gatwiri. Anakuja sai. Nipenda kifitano. Okay. Okay. She wants to talk to you on the phone. Make a speaker. Hello. Hi. Hi. Nambia. Hi. Hi. How are you? I'm good, thank you. Yeah, I'm very happy to see you, Peter. Thank you so much. That's great. And for all the haters, guess what? MVP is around. Thank you so much. All the haters, guess what? MVP is around. Thank you. I had to change my name because I was trolled the whole day. I was trolled. What the fuck? Wakina nani alifanya hiyo kitu? So that's why I changed my name to Posh Spice.
Okay, no worry, we stand by you. All right, ciao then. Later, we'll talk later. Okay, okay. Sasa niulize. Achana na Sandra. Sandra ni rafiki yangu, I will protect her by all means. Somebody asked for the laptop. Ni pesa ngapi? Hata msiulize, it is almost 200k. So tulien. Sandra will not reply. Hata wapi and she's working. Sandra chenena ye, God bless her the way she is. She's my friend. Tusina haja kulaumiana na ye, sini sawa. Walibeba, kioi hae kuibiwa. Kuja. Kupandisha. Oye ni kupandisha hui mwenye asema. Brian, kwa tukupandisha kidogo. Bono naeka account private. Unaeka account private na kuma ni public. Toa ujinga hapa. Well. Don't reply to negative vibes, achana now. Just let them be. Okay. Yeah, just let them be. Okay. After that, we are going to export the video. Okay. TikTok. At the coach. Kwa hiyo niwaambie, hii video ndakula blog tena. Ndakuja kwa bloggers niangalie ule ananitukana na blog. Naenda kwa live ya teacher na blog mtu. Naenda kwa Don na blog. Naenda kwa kila mtu na blog. Kwa hivyo ukinikosa, ujue ulikosea mahali. Sawa? Blog mtakula na si wabembelezi. Ndeni kuongea ushezi. Sio kioi. Ya watu wana kupenda. Waja tucheka kidogo ya watu jana. Jana tumezungo. Yesterday, if this guy a teacher will tell you how I was yesterday, it's very different. Raf Muli mambo ukopo. Jana Peter alikuwa amesusa. Amesusa nyafu. Alikuwa amesha kasa tuwezi mbo. Wezi jua kama ni yeye. I was worried about. Yabuskiza, the guy that nilikuwa worried about mpaka na tense, mpaka na ambia chicha undi mtu naogopa kama kuhai ama yuko, is a person asikio likamatwa. Mimi labda nikamatwa kwa kitanda. He's the only person that came to talk nonsense here. Yo. Kwanza kuanzia leo. Ukiniona, I'm happy to see you. Thank you. Ebu nipeni lion break itili, kale kadogo. Ebu nipeni lion break itili. So me niko sawa. If anything happens to me, I'll make a statement officially. Officially. So, I'll make Meru Pretty, I saw your comments. Sina aja ulichangia chochote Meru Pretty. Sina aja. Waje nisikuchambe because one day you stood with me. But tumianga akili ukikomment sometimes. I saw your comments. Na kwambia ukweli, Meru Pretty, I saw your comments. But tumianga akili. Sawa? Tumianga akili. You stood with me the other time. Na mimi nakwambia mimi sikuogopi hata kama uko level 37, hata kama ushaikuwa SD finance wa MVP, tumia akili Meru Pretty. When commenting, tumia akili. Four people send me your comment. They send me your comment, but use your brains, Meru Pretty. Nikitaka kukuchamba utatoka online. Nishakwambia ukweli. Sasa kuljina, nikitaka kukuchamba Meru Pretty, utahama hapa online. Niwache. Just let me be, and that's it. That's it. Umesikia? Yeah. Meru Pretty, you pretend to be my friend. What did she do? I love she comments nonsense. Kwa lives out wengine na comments out wengine. Kwa si nimeziona?
Alessandra anakombea alikutumia tena gari tumia nani? Mulizeni kule alituma. Atoe evidence. Meru pretty. Let me be. Achana mimi tu. Ukitaka ko and if you see Meru pretty, I unfollowed you. So you should do the same. Unfollow me. Unfollow me and ati pesa na kutumia kesho. Pesa na kutumia kesho mkundua wewe. Kwenda huko peleka ushenzi huko takataka ya Sandra. Sandra kutoka Isili. Unfollow me and block me. Period. Sina haja na kitu kingine kutoka kwako. Niwache. Ulinisaidia wakati huo ulinisaidia. Thank you so much. God bless you. Lakini kitu kingine sitaki kwako. Hata ukituma hapa line I need to say thank you. So usitume. Meru pretty. Hata ukituma lion 10 hapa I will not say thank you. In fact ndakutukana. So usitume. Usitume hata hata shilingi moja. I will not say thank you. Hey, ignore her. Let's do the positive one. No. Anaandika ujinga kwa comment section ya mtu naenda naisoma. I would rather accept a rose from somebody than accepting a lion enye iko na insults ndani. Meru pretty umenibeba ufala sana wewe. Sitaki usenge. Mimi naitwa Peter Kioi. Mimi naitwa Peter Kioi. I don't care about your lions. I don't care about your rats. I don't care about your whatever. Nimekuambia hivi, Meru pretty, niwache na uniwache kabisa. Enda kwa amani. Come, enda ni unfollow and block me. Not unblock, but unblock me. Kama unapeananga uhai kwa oxy. Na nikikukuta mala niongelelea, utajuta vile ulizaliwa. Niwe nimekwambia. Usija kuongelelea. Meru pretty was here, sini amefly hapa kwani sini alikuwa rafiki yangu. Sini mwanafollow tu saa hii. Sini mwanafollow saa hii tu usiku, jioni. Nikukute mahali unaniongelelea na kukanyanga hapo home and away. Try me. I dare you. Try me. Imagine nimesema app nikamiutiwa. I was shocked. Come on. App ni comment ambayo imekuwa kila mahali inatumika. So ukiandika app itakuwa muted automatically. Sasa wa commute na ndio dogo. Sawa sawa. Okay. Hebu tuone kama mpio wangu wako hapo chini. Hebu comment tafadhali if you're there. Angalia pia wala twili. Comment tafadhali. Pia wala twili. Tafuta yeye kwa guest list. Ni where? Shut up wewe Miss Papi. Ndio huyo hapo, hapo hapo. Sawa. Basi pita sema namba. Hello. Hako. 07 40 kilazimishi. Nyamaza mkundua wewe. Basi. Nyamaza pakata. Isita joke now. Isita joke. Wacha huyu a mute. Niambie katwiri. 0740 0740 578 603. Huyu Sandra huyu. Atanijua ngoja sasa patanuka. Sandra tunaachiwa guest mimi na wewe. Pita ngoja. Kwani unajiona M-Pesa nimekutumia 10,000 sasa hii? Umenitumia 10,000 gani? Pita umenipigia simu nikutumie 10,000 nilikuwa njiani. Tumesikia niko kwa train. I think wewe pita umefyetuka na hizo JD zako. You are mad. Uko na nimeona uko na bad kwa live. Wait a minute. Ulinitisha pesa na mimi nilikuwa njiani naenda nyumbani. I think wewe pita umefyetuka sana wewe. Unanitisha 10,000 nafikiri mimi naweza shindwa. Nimekutumia sijakutumia. Usini address kwa nonsense. Kama umekunywa JD umekungia kwa akili, usiniambie. Unacheka nini sasa? Ni drop. Hii ndo account yangu backup kwa nakwambia unikome.
Si ni cheke cheke hapo na chaka chakani kwenza. Tendaza ni kitu ya kunifanya mimi unaniambia. Na ukiishiwa unipigie nikutumie. Usini address address hapa kama nataka tena nikuongezee ukanoje. Hizi zimeishiwa ukashinda kulipa 5000 wewe. Kwenza. Hizi zimeishiwa ukashinda kulipa. What is 5000 kama nimekutumia 10000? Mimi sasa nimtumia mali safi pesa. For you naweza kutumia kusanya kwa sponsor. Mali safi siwezi mtumia. Never. Siwezi. So we kunya JD zako gaya. Tumemalizana. Pita umepata. Sandra tuende nalo. Let me check. Angalia kama ijafika nishuke chitaki michambo michambo ya TikTok nisha choka. Ameona 10,000. Bye Pita. Tutaona na kwa WhatsApp. Mwenye ame comment hapa kuhusu 50k guys. That is not my account. I only have 2 accounts. Okay, go. Niko na hii account Sandra Backup. Hiyo 06 na my main account. Mwenye ame comment 50k. That is not me. Sina account 7 TikTok. Thank you. Bye. Yo nyamaza sasa wewe kisirani banki. Nyamaza njichamba. Gini kisirani. Aya. Gatwiri. Yes. Thank you so much. I've received 40,000 from you. God bless you so much. I'm going to replace this TV. Uyo ninio, uyo ninio. Kaya utakuwa na neto nini fancier. We call it fancier. Inaitwa nini TV. Hena nunue TV. Alafu umuambia yu mbu amekuibia. Na mekuwaribia vitu, hata lala. Usimuachilie. God bless Sawa. You. Okay. Na, unajua makosa ni kuja kwa inbox. Yeah? Don't do it. God bless you so much. Okay, sawa. Kwa herini. Bye. Yo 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 wapenzi watazamaji, natumai umeweza kusikiza hiyo video mpaka mwisho. Umeona Ifo Digital News iliamua pia kuwaletea hiyo video, at least siku zote msiachwe nyuma. That's why niliwaambia kama hujaweza kusubscribe kwa 254 Digital News, sijui unangoja nini guys. Subscribe ili pia usipitwe na mambo kama haya. Siku zote huwa najaribu uwezo yani kadri ya uwezo wangu ili pia wewe hii video iweze kukufikia ili ujue ni nini haswa inaendelea humu nchini. So guys, kama kawaida sitakaa sana hapa bali na kuomba tu uweze kusubscribe ili tuweze kufika 20,000, na wale ambao wote wameweza kunisubscribe nawaambia asanti na Mungu aweze kuwabariki. Lakini bado tunazidi nataka tufike 20,000 subscriber, hata mimi pia niweze kukua mahali pengine. So guys, wale ambao wote wameweza kuitazama, nawatakia kila laheri na Mungu aweze kuwabariki. Bye bye.